Hiyo mambo vipi? Kama kawaida kushasikia sauti hii, unajua something big is about to happen. Now guess what? Leo kwenye Njia Jua nataka nikufahamishe juu ya sababu zilizopelekea kuto kuwepo kwa maelewano ama sababu zilizopelekea ugomvi ama bifu kati ya Marekani na Urusi ama Russia. Sababu ya kwanza ni ideological difference, inamaanisha tofauti ya kimtazamo, ambapo Marekani anaamini katika mfumo wa capitalism na Mrusi anaamini katika mfumo wa socialism, na hii ndio maana Marekani anataka kuhakikisha kwamba idea yake kwamba kila nchi ambazo wanazipa msaada wana adapt capitalism, same kwa Russia ambaye hata zile nchi ambazo zipo na urafiki naye wana urafiki wa karibu sana, anahakikisha pia wana adapt mfumo wa socialism. Kwa kila mtu anajitahidi kuendeleza mfumo wake, ideological difference. Sababu ya pili tunasema competition for global power. Hizi nchi zote mbili kati ya Marekani na Urusi zote zinapambana kuwa taifa namba moja lenye nguvu zaidi duniani, na hii ndio maana miaka 90 taifa la Marekani ndio lilikuwa pekee ambao li super power, lakini baada ya miaka 90 kuendelea miaka 2000 mataifa kama Urusi, China na mataifa mengine ya North Korea yameanza kuibuka kama na mataifa ambayo yenye nguvu. So hii inaleta threat kwa Marekani, na ndio maana kila siku unaona Mrusi na Marekani wanashindana kuhakikisha wanakuwa mataifa yenye nguvu namba moja duniani kabisa. Na sababu ya tatu ambayo inapelekea ugomvi kati ya Urusi na Marekani tunasema ni mistrust, kuto kuwepo kwa uaminifu. Marekani na Urusi wenyewe waweza kuaminiani, wanaweza kukaa kwenye meza moja wakacheka, vyombo vya habari vikaonyesha kwamba anacheka, but wenyewe kwa wenyewe waaminiani. Uaminifu umevunjika baada ya vita vya pili mwaka 1945 baada ya Marekani kutumia bomu la nyuklia katika miji mikuu ya Japani, Hiroshima na Nagasaki. Kumbuka wakati huo Marekani walikuwa wanapambana vita upande mmoja, na maanisha alikuwa kwenye alliance baina ya yeye, Mrusi, Mwingereza pamoja na Mfaransa. So kitendo cha Marekani kutumia bomu la nyuklia katika nchi ya Japani bila kuwataarifu rafiki zake, maswaiba zake ambao kupata pambana upande mmoja, hii ikapelekea nchi kama Russia kuchukulia personal sana. Kwa ndio maana hadi leo utaona Marekani na Mrusi wanaweza kacheka, lakini wenyewe kwa wenyewe aaminiani. Sababu nyingine ni uoga. Marekani na Urusi wenyewe kwa wenyewe ni waoga, kwa sababu hawawezi kupambana. Watu wengi mnaweza kumnajuiza kwa jinsi gani Mrusi na Marekani hawezi wakaingia vitani. Sababu ni moja, kumbuka hizi nchi zote mbili zinamiliki mabomu ya nyuklia, na mabomu ya nyuklia yakitokea vita ya bomu ya nyuklia, hakuna binadamu yeyote ambaye anaweza kusurvive katika hizi nchi mbili. Wewe angalia tu madhara ambayo yaliweza kutokea Japani miaka 1945. Sababu ya mwisho ni military rivalry, upinzani wa kimajeshi kati ya Marekani na Urusi. Na kama unakumbuka vizuri, hata sasa hivi unaona jinsi gani ambapo Marekani anajitahidi sana kustrengthen, kuboresha hasa sekta yake ya ulinzi, na maanisha kwa upande wa majeshi, teknolojia ya jeshi, the same pia ambapo Mrusi naye anafanya. So hii military rivalry imeweza kuletea kutokuwepo kwa maelewano, ambapo kila mtu yeye anataka kujitanua, kujionyesha kwamba yeye ni mwamba, hasa anapokuja katika sekta ya ulinzi. Na ambao unasikia Marekani kagundua bomu hili, Marekani kagundua silaha hii, na pia kutasikia Mrusi naye kagundua bomu hili ambalo linaweza ikaua defensive system zote duniani. So hii military alliance watu wamechukulia personal sana baina ya mataifa ya Urusi na Marekani, na lengo la wao kujiweka hivi sawa hata katika sekta ya ulinzi, endapo ikatokea vita baina yao kila mmoja aweze kujilinda. Bwana, ulikuwa na mimi kwenye Issa Mwinyi kwenye Njia Jua, nilikuwa nakufahamisha miongoni mwa sababu ambazo zimesababisha kuwepo kwa ugomvi ama kuto kuwepo kwa maelewano baina ya Urusi na Marekani. We are done here. Ciao.